Hey, wait. Nyumba ya Rayvany ni gani? Go ask your grandfather. Hey. Nataka muniombe. Sasa we na we unakaa aje? Anaongea vitu anataka. Bwana. Eh? Kwani kuuliza ni ujinga ama kuuliza ujinga ni ujinga? Nani, William? Eh? Si unisaidie. Unataka aje? Bwana, si unisaidie keja. Iyo, haiwezekani bwana. Sema kimeumana. Kimeumana. Hey. Okay, na nyumba ya Rayvany ni gani? Iyo. Oh, hii, kumbe I'm on the right track. Na, hata ndiyo huyu. Bwana Ray bwana, na kutafuta na upatikani bwana. Hmm? Na, bwana si unis, niko na dem bwana, si unisadie keja. Anakuja muda gani? Ni watandikie shuka. Anakuja tu sahi sahi. Ni watandikie shuka. Ah, shuka gani bwana? Hmm? Si uko na kitanda? Ama unataka tuende nyumba za wengine? Musiende nyumba za wageni. Alafu, in fact, wacha tu niingie hapa, anipate huko ndani. Hmm? Chunga taratibu na chaga. Mbona? Usije vunja kitanda changu. Ah, wazi, hiyo achana nayo bwana. Hmm? Acha tu nijitete. Okay, we ngoja tu hapo, kidogo tu utasikia. Ai, mama, shigiri. Nafanya nini? Nakufa, hoi. Fire, moto, liku. Fire, moto. Na dawa ya moto ni nini? Ni moto.